Producer wa Tanzania Genius Jini X66 ameishusha video ya wimbo wa Bahati wa Kenya iitwayo Huyu, ambayo inafanya vizuri sana huko Kenya na East Africa, na mpaka inaondolewa YouTube ilikuwa na trend namba 2. Ni video na ngoma ambayo tumekuwa tukiona wapenzi wakiitumia hiyo, na hizi ni video ambazo Bahati na Diana wamekuwa wakizishare kuonesha kwamba ni wimbo kwa ajili ya wapendanao. Sasa kwa mujibu wa Genius Jini ni kwamba hii hapa ngoma yake Bahati imekopi vionjo vya ngoma yake iitwayo Juu ambayo imetoka miezi kadhaa iliyopita akimshirikisha J Melody. Well, sasa nimejaribu kuweka vionjo vya hii ngoma ili uzifananishe, lakini zinapigwa claim, kwa hiyo hazikubaliki. Nimekuwekea kikionjo vionjo vyote viwili kwenye blog yetu ya www.sns.co.tz. tembelea sasa, na ukiingia tu pale juu kabisa upande wa kushoto utaona hii heading inayosema Bahati amekopi wimbo wa Genius Jini, zifananishe hapa. Ukishuka chini utakutana na hii hapa video. Nimeziweka zote hizi nyimbo, nikianza na ya Bahati Huyu, halafu baadaye nikaje nikaweka ya Genius Jini ili uweze kuzisikia je zinafanana ama vipi, na ukishazisikiliza niambie katika sehemu ya comment. Na kwenda kuzungumza na Genius Jini sasa, tueleze kwa nini ameamua kuchukua uamuzi huo wa kuishusha video ya Bahati. Cha kwanza kabisa roho imeniuma kusema ni faul. Ya cha pili, mimi nilikuwa nadhani kama siku 6 zimepita nilikuwa nimelala, kuamka nikakuta tags nyingi sana kwenye account yake, kwa sababu pia mimi wale nimefollow. Mashabiki pia wana masikio, wanasema wa Genius, mbona hii kitu kama nyimbo ya juu, watu wengine wanacheka wa Juu hiyo remix. Unaona, mimi nakuja kuamka kweli nakutana na tags nyingi sana. Baada hapo ikanibidi niangalie na mimi nisikilize kinachozungumzwa ni kweli au vipi. Kweli nakuja kusikiliza kazi iko pure kabisa Juu. Muone ile starting. Nilichokifanya nikacomment to do, muone, lakini pia kusema kwamba hajui who is Genius ni uongo, kwa sababu baada pale watu walikuwa wengi wamemtaji. Mbona wameandika bwana wewe, mbona kama umekopi, mbona kama umekopi. So ni kitu alifanya nadhani ni makusudi, kwa sababu watu wengi wanasomaga comments za mashabiki zao. Lakini baada ya hapo mimi nilichokifanya, uamuzi nilofanya, nikachukua ile clip yake na nyimbo yangu nusu ambayo imeanza, nikapost kwenye page yangu na nikamtaja, nikasema nikishusha hii nyimbo kama siku 6 zilizopita, nikishusha hii nyimbo vipi nitalaumiwa? Watu kusikiliza wakaona du kweli kitu iko copyright. Na yeye pia nimemtagi, kwa hiyo it means what, na yeye aliona. Sio kwamba hakuona, na yeye aliona. Kwa hiyo akapotezea. Nikasema nikiifuta siwezi kulaumiwa. Sasa alipoona kama nimepotezea, nimekaa siku ngapi hizo, akaona hii imeshaisha hii. Unajua zile. Lakini kwa mkia leo ndo video imeitoa, kwa sababu mimi ninacholalamikia pale ni instrument. Silalamiki mashairi yake, silalamiki kwamba ameimbaje, mimi sijui chochote. Umeona, ila ni instrument, kwa sababu mimi na sikio la producer na sikio pia la kuimba, kwa hiyo na vitu viwili tofauti. Okay, kwa hiyo jamaa producer wake amepita na beat ya wimbo wako wewe. Yani ingekuwa inawezekana Sky hapo, yani ungechukua clip ambazo nimezipost hapo, ungegundua ninachokiongea. Yani kwa sababu mimi kama almost watu wengi sana wanifahamu mimi Tanzania au East Africa, kwa sababu mimi wasio muongeaji sana kwa kwenye mitandao. Kwa hiyo manji mimi huwa nafanya tu kazi peke yake. So ila kwa hili hapa limenikwaza kiukweli. Watu wengi wanapitaga na biti zangu, lakini hii imekuwa too much. Yani mtu kabeba kitu kizima. Kwa hiyo nikaona bwana isiwe case, acha niongee hata kama nitaonekana mimi ayusho au vipi, lakini kwa sababu na mimi natumia ubongo wangu na nia yangu, acha niongee au acha ni take action. Okay, so Bahati bado hajakucheki wewe binafsi, maana inabidi awasiliane na wewe ili uishushe, uiondoe, urudishe. Cha kushangaza kwamba Bahati amepigia simu distributor wangu akamuelezea, distributor akamwambia inabidi umpigie Genius uongee naye. Umeona Jamaa akapewa namba mpaka sasa hivi zinapita lisa bado hajanipigia. Sasa sijajua anajipanga jinsi kuniambia au sijaelewa kitu chochote mimi. Lakini namba ameshapewa na nadhani nasubiri call yake. Mimi mwenyewe sina roho, anamsikiliza tu yeye. Akinipigia simu haya, asiponipigia simu pia ni yeye. Lakini naona kama Kenyans people wanani attack kwamba umeshusha baada ya nyimbo kujua iko trending namba 2. Nikamwambia mimi siko Kenya, niko Tanzania, nitajuaje kama nyimbo iko trending namba 2? Na hata kama ingekuwa iko trending pia nilikuwa tuna haki ya kushusha. So akikupigia ni kitu gani ambacho unafikiria kuambie muongee na ili uweze kuirudisha? Cha kwanza nitamuuliza amenijuaje mpaka amenipigia. Maana alisema anifahamu. Yeah, kwa sababu yeye anasema who is Genius Jini. Anatema nalalamika another attacking from Tanzania. Ina maana kwamba ni sisi tumezoea kuwaattaki wa Kenya. Lakini kitu ambacho wanakosea ni mimi pia mimi nimeanza harakati zangu Mombasa, Kenya. Sehemu moja kunaitwa Kisaule, ndo studio yangu ya kwanza nimeanzia pale. Umeona? Na mzazi wangu mmoja ni wa kule. Umeshanielewa. Kwa hiyo mimi sio kwamba na ataki Kenya wala sifanyaje, na sijawahi fanyaga kitu chochote kuhusu Kenyans people wala kufanyaje kitu chochote sijaifanya. Lakini nikiona kitu kimenigusa, hata kama ingekuwa ni Tanzania hapa lazima ningefanya. Kwani wangapi wameshusha nyimbo za watu kwa kufanya copyright? Ni wengi. Ni wengi. So nadhani yeye kitu amekosea, mimi najua alipenda tu hiyo vibe ya beat yangu. Kwa sababu from tempo, key, kila kitu na hivyo vinanda vilivyopigwa pale ni beat ya juu, copyright. Ambo beat ni nyimbo yangu mimi nimeimba na J Melody. Na nyimbo imeenda sana, ina almost views 1,800,000 YouTube. Umeona? Na ina views 2,430,000 Boomplay. Kwa hiyo ni nyimbo ambayo imeenda sana. Ni kubwa. Ni kubwa. Kwa hiyo najua alikopi. Lakini cha kufanya kabla kufanya ile tukio, angetafuta tu mwandaji wa ile nyimbo au mpishi wa ile beat. Angemtafuta, angenitafuta, ningeongea bwana Genius, nimependa hichi kitu ndugu yangu, vipi nichukue? Nikwambia chukua au la hasha usichukue. It's very simple. Lakini ukichukua action, kwa sababu muziki sio kitu kama embe umeliweka ndani, uwezi sikia kitu chochote huko nje. Utakesikia harufu ni mtu wa ndani. Muziki unapiga kelele. Yaani muziki ingekuwa hata kama simu mtu kaiba, tungekuwa tunaweza kukamatwa kirahisi kwa sababu unapiga kelele. Kwamba utajua tu hichi kitu ni cha kwangu. Kwa hiyo kosa alilofanya yeye ni kunipa taarifa mimi mapema. Angenipa taarifa mapema, ilikuwa swala dogo tu la mimi kuongea naye, bwana ndugu yangu, chukua wewe ndugu yangu, fanya hivyo. Otherwise, mbona hizo biti mimi zuku ndo za kwangu, mimi ndo nafanya. Kwani tufanye kazi, hata kama hauna hautaki kutoa gharama pia mimi nitafanya kazi hata bure. Kwani kesi kumbeti mtu ni kesi, sio kesi. Lakini sasa ule uamuzi alofanya yeye kujichukulia maamuzi juu. Still bado anaposti anasema who is Genius Jini S66. Ndugu yangu, japokuwa wanasema ule jamaa muziki wake ni wa hivyo aweaoya huko kwao, mimi kiukweli niko serious na hili swala, mimi sipo kwenye aweaoya. Okay, so akikupigia umesema moja utamuuliza kwamba umenijuaje kwa sababu amesema hakufahamu. Halafu kitu gani ambacho atakuconvince ili uweze kuirudisha ikaendelea kuwepo? Na vijua brother Sky, amna kesi sio kwa na makubaliano. Kama atanikujia vizuri kistaarabu kabisa, bwana ndugu yangu nimeteleza, ila akinilazimisha kumba hicho kitu ni cha kwao wamecreate kwa akili yao, mimi hapo hatutaelewana. Okay. Ila akisema vizuri kabisa, bwana mimi nimeteleza na hivi na hivi hivi na hivi, tukafika mwafaka, basi namrudishia kazi yake, maisha mengine yaendelee, vita nini bwana. Okay, sawa. So hiyo ngoma ambayo umesema amecopy beat ni ulifanya na J Melody. Naona una ngoma nyingine tena unaachia kesho kutwa tu na J Melody tena. Hebu ongea kidogo kuhusiana na hiyo ili wajue pia. Naachia nyimbo nyingine kweli tarehe 21. Inaitwa Wewe na kazi nimefanya na J. Production ya kwangu mwenyewe, kuanzia upishi na nini na kila kitu. Nyimbo ni kali sana. Mungu ajalie ifike mbali sana na hiyo wakopi inshallah. Mimi bwana nawapenda sana mashabiki zangu wanaosupport muziki wangu na waomba sana support yao pia na wewe brother Sky na kuomba sana kwa sababu mimi nakuonaga brother una support sana vijana wanaofanya vizuri so mimi mtu pia shabiki wa page yako hata account yako ya YouTube huwa ni mtu wa kusikiliza sana vitu vyako so yeah. Pia support kubwa sana kutoka kwako basi nawapenda sana sina mengi. Wateja wako watarajiwa wanaangalia video hii. Kama biashara yako ingeonekana pamoja na unachokiangalia sasa, wengi wangegeuka kuwa wateja wako wapya. Tuandikie sasa info@sns.co.tz au WhatsApp pekee 0659 250 389. Tuifikishe biashara yako kwa wana SNS.